Lifetime Store. Yes, bwana mambo vipi? Leo nimekujia na product mpya. Hiyo ni mini portable washing machine. Ni mashine ya kufulia ambayo ipo trending sana. Ndio habari ya mjini yani. Hiyo ni mini portable washing machine. Ni mashine ambayo itaweza kukusaidia wewe kama ukinunua na ukitumia ukiwa nyumbani kwako. Kama umetoka kazini, umerudi nyumbani, unahisi kama uchovu fulani, ukiuvivu fulani hivi cha kufua, na ukitazama sasa hivi ni kipindi cha mvua bwana. So ukinunua mashine hiyo kupitia Odessa Electrical Installation kwa namba hiyo hapo chini, sisi tutakupa mashine hiyo kwa gharama nafuu sana. Unaweza kuwasiliana kwa namba hiyo hapo chini kwenye video. Sasa nikwambie, Lifetime Store wameleta mizigo ya bidhaa mbalimbali kutoka Marekani kuja Tanzania. Okay, unaweza kuwatembelea social network, wanapatikana Instagram kwa jina la Lifetime Store. Okay, tutaenda kuangalia ufanyaji kazi wa hii mini portable washing machine na ataelezea mwenzangu kwa undani zaidi. So karibu mwenzangu uelezee kwa undani zaidi. Lifetime Store. Hai jamani, mimi leo nilikuwa dukani lakini nikasema ni lazima nionyeshe wateja wangu hizi washing machine zetu zilivyo effective. Kama unaona hapo tumeshawasha, na tukao tumekusanya nguo baadhi kwa lengo tu kuonesha ukubwa wa hizi washing machine zetu. Hapo tukao tumeshamaliza kuweka nguo, tukaweka sabuni ya unga, tukamimina. Hivyo tu vinategemeana na wingi wa nguo zako ndani. Tukamimina na maji. Unaweka maji kulingana na wingi wa nguo zako. Tukafunika, tukaanza kuseti dakika. Inategemea unataka dakika ngapi, kuna 3, 5 na 10. Sisi tulikuwa tumeweka tu dakika 3, kwa hiyo inafua imemaliza. Hapo ikawa imemaliza tayari, tukachomoa, tukaenda kuchuja maji. So tulikuwa dukani, kwa tukatoka hapo, tukaenda kuchuja maji bafuni. Kuchuja maji unafungua tu hiyo koki yako. Unaweza kuchomeka ule mpira ukatoa maji tu hapo kwenye hicho kidude. Ukimaliza tukaenda kukausha nguo zetu. Una kinseti hicho bucket ndani, tunaanza kukausha nguo. Tukakausha nguo dakika chache tu. Haya, na nguo zetu zikawa zimetoka unyevu kabisa. Maji yote yamekamuliwa. Kwamba ukiweka juani ni dakika chache sana inakuwa tayari. Karibuni.